Would you mind coming down to the station? What is this about? Chofala, ni nini we? Busiza. Ah. Kile kitu itakuwa poa sawa. Kuna mtu alipatikana kwa dumpster fulani hapo. Esther, pole lakini niko na bad news. Manu, unadu nini hapa? Mnajua kuna mtu atatoka hapa kabla nione hiyo ganji, eh? Ni Benja. Amepatikana leo asubuhi akiwa ameuawa.